Leta pesa. Mama angu ndiye alikuwa amenituma. Oh sawa. Sasa utafanya. So umetumwa. Utafanya gaji ya kutuma yote. Sasa songa pale kwa ile mtaro. Unaona pale? Kwa mtaro hapo. Kuna jembe hapo. Nataka upalilie kuanzia hapa. Hadi pale. Na nisipate kama nyasi imefunikwa. Sawa. Ah, haraka. Wewe, this wewe. Life, no balance.